hapa kwanza kuna views hapa aje. Hapa kuna views. Hizi kuna do, kuna do online kwanza kama hii do iko online. Kwanza hii ni news naweza uza. Hii ni news. Hii ni news. Hii kwanza naweka citizen. Hii ni news mzee. Angalia vile imetokea. Eh, mzee yangu imetokea hapo. Imetokea vipi? Eh, na yako iko clear. Iko clear. Fanya hivi eh. Ukishamalizana nayo, nitaweka send on alafu nitumie. Ah, basi. Hiyo iko poa. Eh, sasa tuendelee. Tuendelee kushoot. Hata do ni sasa kuna. Kali. Eh, iko clear. Hii iko fiti mzee, iko fiti. Huyu alikuwa ni kama mgonjwa. Hii ni news. Shida yake ni nini jamaa? Shida yake. Huyu nini sasa? Sasa unajua sisi daktari hatuwezi msaidia. Ah, hii lazima iwe. Hii ni kazi ya daktari. Sisi hatuwezi msaidia hapo hivi. Si kazi yetu ni kuchukua selfie. Tuweke kwa trend. Kama kuna mtu anamjua, mwenye atamkujia. Atamkujia. Sisi tutasema mali benye yako. Wewe tutasema mali yako. Sasa hiyo. Na kwani hapa na kifafa huyu? Huyu jamaa hata mimi sielewi. Huyu. Najua ningekuwa daktari at least ningeelewa yako na shida gani. Lakini juu mimi si daktari, siwezi nikaelewa shida yake nini. Huyu. Lakini wacha tu niendelee kuchukua video alafu try post online. Angalia ina kinaweza mungu. Kwa sawa. Hey, mazene hivyo ni yako inakuanga chonjo. Okay. Hizo video zote zile utanitumia. Hizo zote nakutumia. Hizo utanitumia. Hizi hadi ndio naaka. Usisahau, usisahau. News citizen, hizi ndio zinakuja. Eh, hii ni news mazee, hii ni news. Wacha kwanza nichukue na hii angle. Hii angle iko fiti. Huyu alikuwa akifafa huyu. Hii angle iko fiti mazee. Julikani huyu. Kwanza acha anichukue selfie kwanza na yeye. Kwanza wacha nichukue na hii ango ingine hii na kwa ngapi? Hii nikiwa ndani, hii nikiwa ndani. Ah, hapa. Watajua mimi nikawa nimekufa kabisa. Eh, wewe acha nichukue selfie ya mtu. Ametulia. Ametulia kabisa. Yaani mtu akikufa na kaanga tu hivi. Acha nichukue selfie na mtu amekufa leo. No. Huyu hata ni wacha nichukue selfie na mtu mwenye. Hizi selfie ya picha na mtu mwenye amekufa. Tebu pigo uone. Hii itakuwa mara ya first mzee. Hizi zote sahi. Hii itakuwa mara ya first. Sahi. Hata ni wachukue mkiwa wili. Eh. Kwa ndo amekufa. Iko fit eh? Iko fit mbaya sana. Hiyo utanitumia bado. Utanitumia sana sasa. Hiyo bado utanitumia. Ndio naenda kujiweka new citizen. Iko fit eh? Iko fit. Eh, tutora. Huyu amekufa huko. Ah, hapo siwezi. Hapo siwezi. Hapo. Hapo.